school, no kids, no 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 school. But two, tunafunga shule zote. It cannot be entered. School shut down. Hakuna shule yoyote inafungwa Kenya. And I think we have to communicate this very clearly. Our next course of action, tumetafuta na tumejaribu kwa diplomacy na imekataa. Tumekuja tumefanya kila kitu imekataa. In your own social media platform, yes. I need you to announce that starting today. Hashtag. We are working on a national closure of all schools. Na hii haihusiani na KUPPET, haihusiani na TSC. Ni sisi wa Kenya. Very true. Hakuna mtoto mwenye ataenda shule mpaka watoto wote wa Endarasha wapatikane. At all. Tumejaribu tunasema hivi watu imekataa. Hadi wazazi wote waletwe na wale watoto wanasema wako kwa wazazi. Tufanye head count. Yes. So that watoto tunaambiwa wamekufa, tujue ni wazazi wangapi hawana watoto. Na tutakuwa hadi wazazi wote waletwe watoto. Yes. Na tunakaa hapa Nyeri hadi tupewe the exact number.